Hiyo ni Shiti. Oye, Shiti. Oya, Shiti. Shiti. Shiti bana. Hey. Hii bana, eh? Shiti, mimi nataka kuwa msanii kama wewe. Atunataka kuwa msanii? Ah, shaka. Nikusaidiaje? Shiti, mimi nika mangoma mob. Nimeandika mangoma kibao, nimejaza hata vitabu kwa nyumba Shiti. Mimi nataka kuwa msanii. Yaani nataka tu nikuwe kama wewe, nikuwe tu kioo cha jamii kama wewe. Una kioo kwako? Wasanii, wasanii. Go straight to the point. Mimi nataka manager ndo anilipie studio mangoma ndo hata Pe mister. Yo, mina flow na hii trend nikicheki hizi ni go, mina flow nikirudi niki yo yo. Yani ni moto, niki eh. Yani ni 1 2 3 niki say 1 2 3 niki say mo. Yo. When you know. Wacha nikwambie kitu. Wewe ni mnoma. Wewe ni mnoma sana. And to make sure you're the next big star. Fanya aje? Niko na manager mnoma hapa. Kwanza, hakikisha kwamba wewe mwenyewe unasign. Na ukumbuke wewe utakuwa umenipea 200. Mtasawa, hiyo ina shida. Sivyo? Yeah. Ya kumconvince uingie kwenye label.